Vas a decirlo. Bueno, cuando vamos. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ndio, kwanza ndugu wangu. Ndio. Una watasi. Ndio. Ulienezwa kwamba hapa ni kituo cha watoto yatima kwamba tunatoa hela kwa watu. Tunalea watoto watu. Usifike huko. Good. Naomba wazazi wako wewe wafanye jukumu ambalo alifanya mdogo wangu. Listen to me. Umekuja na miguu. You have to be.